kuanza kusumbuliwa ipo ambaye ameanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe. Atidio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure. Kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe. Bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye mnaumiza, mnaumiza watoto wake. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima. Tupate nafasi. Na hata bwana Ndegwa Wajiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka tatu zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms. Na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Senator Morango na Sherina wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndo afara gwedemosho kelie gado ni wira mwega wa kahua murutaga. Kahua kafara guwe ni kona abe mudiri wa Kenya. Na kumare ya dari guku jitho makianya ka form 1 to 6 na DDU kuma 1989 to 1991. Adu wafara guwe mkoreto mwenabe mwahariri mwa kahua. Na wiroshu dila alutaga waku gelia kuhura na tuone dhoko. Uhoroshu wa higani utaidia adu wafara guwe muno. Warane doka nodo kireno ya kwa higo odo kira idhare. Nodo na kahua nekega kena kuwa litejaga. Nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendele kuweka bidi. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion. Ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mutisha mulikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mupiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na deda kumwe rado itumutika amake. Utire bure teka kate.